Naam, asante sana Lulu Hassan. Habari za ushindi wa rais wa Marekani Barack Obama zimepokelewa na shangwe na furaha tele kote ulimwenguni. Punde tu baada ya Obama kutangazwa kuwa mshindi, viongozi kadhaa walituma risala zao za kumpa pongezi Obama kutokamana na ushindi wake. Rais Mwai Kibaki kwa niaba ya Wakenya wote alisema kwamba naye binafsi anatoa pongezi zake katika ushindi wa Obama ambao ulikuwa unatarajiwa. Kongole kwa wananchi wa Marekani vile vile kwa kuwa na imani nawe na uongozi wako. Kenya kwa kawaida imekuwa ikifurahia sana uhusiano mwema baina yetu na kutarajia uhusiano mwema zaidi katika siku za usoni. Waziri mkuu naye pia alituma risala zake akisema ushindi wa Rais Barack Obama umeshangiliwa zaidi hasa barani Afrika, akiwa rais wa kwanza mwenye asili ya Afrika kuongoza nchi kubwa zaidi kote ulimwenguni, ikiwa kazi ngumu zaidi kuwa katika afisi kama hiyo. Hongera Obama. Uchina nao, Rais Hu Jintao amesema kuwa ana imani kuwa uhusiano baina ya Uchina na Marekani utaimarika zaidi kufuatia ushindi wa Rais Obama. Miaka 4 iliyopita, uhusiano kati ya Uchina na Marekani ulikuwa na ufanisi na kutarajia mema zaidi katika siku zijazo. Mfalme Abdullah bin Abdulaziz kutoka Saudi Arabia amesema, tumefurahishwa sana kukutumia risala za furaha kwa niaba ya wananchi wa Saudi Arabia. Tunakutakia kila la kheri na afya njema na furaha. Vile vile Uingereza haijaachwa nyuma, kwani Waziri Mkuu David Cameron alianza na kusema hongera Barack Obama, na furahi sana kufanya kazi naye. Ni kiongozi ambaye aliyefanikiwa katika kazi yake ama katika kazi zake zote, na tungependa kufanya kazi na yeye zaidi. Naam, na kurudisha upande wa pili kwa Lulu Hassan.